Kwenye trading, moja kati ya asset kubwa sana ni muda. Haijalishi wewe kama ni day trader, scalper, swing trader au position trader. Unahitaji kufahamu ni muda gani wa kuenter, lakini pia unahitaji kufahamu ni muda gani wa kuexit kwenye market. Sasa leo nataka nikuletee moja kati ya website bora sana ambayo itakuletea muda wa mahali ulipo ama mahali unapoishi na muda, wakati huo uwe inakuletea muda wa masoko haya makubwa, masoko kama ya London, masoko kama ya New York, lakini pia masoko kama ya Tokyo na mengineyo. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kufanya comparison hapo hapo ulipo, ujue kwamba hapo ulipo muda ni saa ngapi, lakini pia muda huo huo Beijing China ni saa ngapi, London ni saa ngapi, pamoja na New York ni saa ngapi. Sasa nadhani unaweza ukaona hapo kwenye screen yako. Hii ni website inafahamika kama time.is. Hii huku unaweza ukaona. Wewe nenda Google, andika time.is. Itatokea hii website. Hii website ikishatokea unaweza ukaona hapa nilipo mimi ni Dar es Salaam. Sasa hivi ni saa 7 kamili na sekunde 52 zinaenda 53, 54. Unaona, na leo ni siku ya Tuesday, Februari 13, 2024. Lakini hapa Los Angeles sasa hivi ni saa 8 na dakika 1. Lakini New York sasa hivi ni saa ngapi? Saa 1 na dakika 1. Lakini London sasa hivi ni saa 4 na dakika 1. Paris saa 5 na dakika 1. Moscow saa 7 na dakika 1. Beijing saa 12 na dakika 1. Tokyo saa 1 na dakika 1. Kwa hiyo unaweza kuona kwa wakati huu sasa hivi napewa muda wa haya masoko makubwa duniani. Kwa hiyo mimi kwa sehemu nilipo sasa hivi ni saa 7 hapa Dar es Salaam, sasa hivi ni saa 7 na dakika 1 usiku. Lakini Los Angeles muda wake ni huu, New York muda wake ni huu, London, Paris, Moscow, Beijing pamoja na Tokyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ni moja kati ya website ambayo mimi huwa naitumia sana, na sio mimi tu, traders wengi huwa wanaitumia kufanya comparison ya muda na kujua ni muda gani anaingia kwenye market na ni muda gani anatoka kwenye market. Kwa sababu hii yote mwisho wa siku ni inakupelekea wewe kujua kwamba naingia vipi kwenye market, natoka vipi kwenye market. Kwa sababu wote tunajua kwamba soko la London linafunguliwa asubuhi saa 5 asubuhi kwa muda wa Tanzania hapa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye comparison uone okay, saa 5 asubuhi ya Tanzania itakuwa ni saa ngapi ya London. Lazima ujue kule London itakuwa ni saa ngapi, kwa sababu kuna hesabu wakati tunazipiga hesabu za nusu saa. Soko linapofunguliwa nusu saa pale huwa kunakuwa hakuna movement, kwa sababu ndo huwa wanakuwa wanapangilia position. Kwa hiyo nusu saa soko huwa linakuwa chopi, linakuwa lipo katika chopi, linakuwa lipo indecision tunasema. Lakini baada ya nusu saa tu ndo watu sasa wana get busy, wanakuwa serious. Na hiyo inasababishwa na nini? Inasababishwa na soko kuhama. Soko linapokuwa limefungwa, soko fulani linahamia soko lingine, huwa kuna nusu saa ambayo wanasema, wanadai wenyewe kwamba huwa wanahamisha mafaili. Yani ofisi inahama kutoka kwenye soko lilofungwa, ofisi inahamia kwenye soko linalofunguliwa. Kwa hiyo kuna nusu saa ambayo soko linakuwa linahama, ambayo hiyo nusu saa soko linakuwa halina movement. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hii website inayofahamika kama time.is inakuwezesha wewe kujua okay, kama sasa hivi kwa Tanzania ni saa 5 na soko la London limefunguliwa sasa hivi, na London ni saa ngapi? London sasa hivi ni saa 3. Maana yake okay, nisubiri nusu saa baada ya saa 3 au nusu saa baada ya saa 5, then soko ndo litakuwa active na nitaanza kuparticipate kufanya trading. Kwa hiyo nimeona ni share na wewe hii website inayofahamika kama time.is, ambayo inakusaidia kuweza kukupatia muda wa sehemu zote duniani kwenye masoko makubwa. Unaona, unaweza kuona huku chini ukija kuna sehemu kabisa nyingi: Abu Dhabi, Addis Ababa, Amsterdam, Antananarivo, Baghdad, Bangkok, Barcelona, Beijing. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sehemu maarufu ukiklik tu, kwa mfano kama hapa Washington DC, nikiklik maana yake naletewa muda wa Washington DC. Sasa hivi ni saa ngapi? Muda huu ambao kwangu mimi hapa Dar es Salaam ni saa 7. Unaona? Kwa hiyo hii ni tool
ama ni website ya umuhimu sana ambayo inatusaidia sana kuweza kutupatia muda na kuweza kutujulisha. Kama hapo New York, unaona muda wa New York huyo imeshaniletea huo hapo, unaona. Kija London inakuletea muda wa London. Kwa hiyo wewe tu mwenyewe unakuwa una switch, unaona, time zone info for London, hizo information nyingine, time difference, unaona, inakuletea hadi difference ya muda, unaona, kati ya London, kutoka London na Los Angeles ni masaa 8, kutoka London na Chicago ni masaa 6, kutoka London na New York masaa 5, London Toronto masaa 5, London Sao Paulo masaa 3, halikadhalika. Kwa hiyo hii ni website ambayo wewe kama trader lazima uwe nayo kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, kama ambavyo mimi ninayo hapa. Kwa hiyo make sure unaenda kwenye Google, unaandika time.is, unakuwa nayo hii website. Itakusaidia sana kwenye mambo yako au kwenye harakati zako za trading, kwa sababu itakusaidia wewe kuweza kukupatia muda sahihi wa kujua kwamba unaingiaje kwenye trade, unatokaje kwenye trade. Lakini pia itakusaidia wewe kuweza kupiga hesabu ya kujua kwamba zile nusu saa baada ya soko linapokuwa linahama, then nafanya nini au na react vipi pale ambapo soko linakuwa active na traders wote wanakuwa active, wanakuwa wana engage kwenye trading. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata kitu kutoka kwenye hii video ambayo nimekuandalia, na I wish you all the best. God bless your hustles.